Hii ni staili ambayo wanatumia kutudanganya sisi jeshi la polisi. Kwamba wanafunika, kwamba wanafunika hizi taa, tuendelee kuachia kwamba wanafunika hizi taa. Akifunika namna hii, bado sisi kama jeshi la polisi tunaamini kabisa dereva huyu ni mjanja. Akisha tupita sisi anakwenda kuitoa kule mbele. Kwa hiyo taa hii inaendelea kutumika kama ilivyo. Itaendelea kuwapofusha watumiaji wengine wa barabara. Ni watake tu kwamba ni afadhali kuondoa kabisa kuliko usumbufu wa kuweka na kutoa, kuweka na kutoa. Hatukuamini kabisa kutumia hii kwamba eti itakuwa umezida kabisa. Tumeona pale kwa mfano uliweka hii, bado ilikuwa inaendelea kuakisi mwanga hii. Lakini tumeitoa, gari yetu imebaki salama. Na zaidi ya yote, mimi nikupongeze dereva, nikutakia safari njema. Baada ya kutii kuzitoa hizi taa, basi wakati tutakapofika tutakuelekeza kuja kuzichukua taa. Tunakushukuru. Tuko katika zoezi maalum kabisa, tunaita Oparesheni ondoa mataa vimulimuli pamoja na zile namba za 3D. Sasa leo hii Oparesheni ishaanza kufanyika nchi nzima, lakini sisi mkoa wa Iringa pia ni watekelezaji wa Oparesheni hiyo. Kama wanavyotuona mimi na timu yangu tuko barabarani kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo haya usiku na mchana, kuhakikisha madereva wanatii bila shuruti. Na wale wasiotii bila shuruti ndio kama hivi, tunawalazimisha watii, waondoe hayo mataa ili tuweze kuwa salama barabarani. Lengo la zoezi hili ni zuri tu, kuwataka madereva kuhakikisha kwamba tunazifanya barabara za Tanzania sehemu salama ya kupita na sio sehemu hatarishi kwa watumiaji wengine wa barabara. Mataa haya kwa mujibu wa sheria yanasababisha usumbufu au uoni hafifu au upofu kwa watumiaji wengine wa barabara. Ndio maana tunawataka madereva wote kuondoa mataa haya, waweze kupita kwenye barabara zetu wakiwa na taa zilizotoka kwa mtengenezaji na si vinginevyo. Taa za kuongeza au taa za nyongeza si taa rasmi kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani sura ya 168 iliyorejewa mwaka 2002. Nitumie nafasi hii kuwataka madereva wote wanaopita barabara za mkoa wa Iringa, kuanzia mpakani pale Ruambuni mpaka kule Nyigo wilayani Mufindi, kwamba mkoa wa Iringa tumejizatiti kufanya operesheni asubuhi, mchana, usiku, kuhakikisha kwamba barabara za Tanzania zinasimamiwa madhubuti na askari wetu, na kuhakikisha taa zote ambazo zinakuwa zinapofusha macho, ambazo zimeelekezwa katika maagizo mbalimbali yaliyotolewa, zinaondolewa. Na hili ndio zoezi ambalo mimi mwenyewe ninaonyesha kwa mfano kwamba taa hizi haziruhusiwi na tumehakikisha tumeziondoa. Baada ya kuziondoa, basi gari letu tunaliruhusu linaendelea na safari.